Karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu leo tunaenda kuangalia jinsi ya kurudisha faili kwenye simu, mfano application uliyofuta au picha ulizofuta au mziki uliofuta kwenye simu, na jinsi ya kurudisha hayo mafaili na hizo picha utaweza kuzirudisha kwa kutumia app moja inayopatikana Play Store. App yenyewe inaitwa Dumpster. Nitaitafuta hapa. Inaitwa Dumpster. Hata nyanya ukikata vizuri ina vyumba mle ndani nyanya. Na hapo katikati kuna chumba kinatenganisha huko na Dumpster. Ni matunda ambayo nadhani hapo yenyewe ndio hii hapa. Utainstall. Ukishamaliza kuinstall, kwa vile mimi nisha install, nitabonyeza open hapa. Kisha bonyeza open itafunguka hivi. Hapa tunaona ndio inafunguka kwa kuzunguka hapa chini mpaka hapo imefunguka. Utaangalia hapa kwenye Dumpster kuna sehemu yali cover up folders, other file, document, audio, video, image au all. Ngoja nikuonyeshe jinsi ya kuzirudisha picha ulizozifuta. Nitakuonyesha mfano, nitafuta picha, baadhi ya picha kwenye simu yangu, halafu nikuonyeshe na jinsi ya kuzirudisha. Nitafuta picha hizi hapa, nitazikopi. Nitazikopi kisha nizifute, halafu nikuelekeza jinsi ya kuzirudisha kwenye simu yako. Kisha maliza kuzikopi, nitakuja hapa delete, kisha nitabonyeza delete. Kisha bonyeza delete hapo, mpaka hapo naona picha zangu nimezifuta. Na jinsi ya kuzirudisha, utakuja kwenye app yetu tuliyomaliza kudownload ya Dumpster. Utabonyeza hapa, kisha bonyeza hapa, utakuja kubonyeza hapa juu, utabonyeza hapo. Kisha bonyeza hapa, utakuja kwenye image. Kisha kuja kwenye image hapa, utaangalia picha zile nilizozifuta ndio hizi hapa. Na jinsi ya kuzirudisha, utakuja hapa palipoandikwa restore all. Utabonyeza hapo, kisha utabonyeza cancel. Ngoja tuziangalie picha zetu kama zisharudi. Utakuja hapa, utaziangalia picha zetu zile zote nilizofuta, ndio hizi kama unavyoziona, hizi zote hapa ndio nilizifuta. Pia unaweza ukafuta faili kwenye simu yako. Nitaonesha mfano nifute faili moja hapa, nitafuta hili, nitakuja hapa uninstall, nitabonyeza hapa, nitaifuta. Nishamaliza hapo jinsi ya kuirudisha hiyo faili, nitakuja hapa kwenye Dumpster.
tabonyeza hapo. Kisha bonyeza hapo itafunguka. Kisha funguka hivi, tarudi tena hapa kwenye dump poster, tabonyeza hapa, takuja kwenye app, taikuta ile app niliyofuta kule kwenye simu, taikuta huku. Kisha nikitaka kuinstall nitainstall. Pia hii unaweza nikashare kwa mtu, naweza nikaishare mfano WhatsApp au email, naweza nikaishare kwenye email, naweza nikaishare kwenye WhatsApp hii app, naweza nikaishare kwenye Bluetooth. Pia hii app kwa vile nishaifuta, jinsi ya kuirudisha nitakuja hapa remain install hapa, nitairudisha, nitainstall tena mpaka hapo. Unaona ndo na install. Mpaka hapo unaona app yetu tuliokuwa tumeifuta ndo hii hapa, ambayo imeweza kurudi tena upya. Pia unaweza ukafuta nyimbo, mfano ukaingia hapa kwenye file manager, ukaja kwenye nyimbo ukafuta nyimbo, ukafuta nyimbo, mfano nikaja nikafuta hii, huu ni mziki, nikaja nikaufuta huu, niufute huu, nitaufuta, nitabonyeza hapa, kisha nitakuja hapa delete, nitaufuta huu, nitabonyeza hapa delete. Kisha bonyeza hapa delete, kama unavyoona hapa ule mziki nimeufuta, upo tena. Takuja jinsi ya kurudisha, takuja hapa kwenye dump poster, tabonyeza tena hapo hapo. Kisha bonyeza hapo nitakuja hapa kwenye dump poster, takuja kwenye audio hapa. Kija kwenye audio, tunaukuta ule mziki niliofuta ndo huu hapa. Na jinsi ya kurudisha, utabonyeza restore hapa. Unaweza ukaufuta, unaweza ukashare, unaweza ukarudisha. Nitabonyeza hapa restore. Kisha bonyeza restore hapo, nitabonyeza hapa cancel. Kisha bonyeza cancel, tarudi kwenye faili langu nione, je, mziki umerudi. Nitabonyeza hapa, nitaangalia ule mziki niliofuta ndo huu, umeweza kurudi. Mpaka hapo nadhani tumeelewana. Kwa kutumia app hii, unaweza ukampiga mtu picha ukaifuta, ukamwambia nimeifuta, kumbe picha haijafutika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni.